kataifa la sasa. Lakini ukienda uko kwa watendaji wako wa serikali, lazima kuulize dini gani, lazima kuulize kabila gani. Lakini Nyerere asingefanikiwa kufanya yote aliyoyafanya kama sikuwa na watu wanaoitwa vibaraka wanaomsaidia Zanzibar na Tanganyika. Tunasema haya muweze kuyafahamu. Tawapeni mfano mzuri. Katika kura za maoni za CCM, aliyeshinda kwenye kura za maoni na wakenda kwenye neki, pia akaridhiwa na Jakaya Khalfani Mrisho Kikwete, sie huyu mlioletewa kugombea hivi sasa jimbo la Kiembe Samaki. Aliyeshinda ni mtu mwingine, na Jakaya alikuwa kimhitaji mtu mwingine kabisa. Lakini nyinyi mna mtu hapa anaitwa Sefu Alidi. Kwao kiasili ni sehemu moja inaitwa Kipatimo. Ndio anakotoka Balozi Sefu Alidi, Kipatimo. Tanganyika sio hapa. Kwa hivyo nyinyi mnapokuja kudai mamlaka kamili, mamlaka kamili ndio itakayowaletea nyinyi uhuru wa nafsi katika kufanya maamuzi sahihi. Katika historia ya Chama cha Mapinduzi hawajawahi kumfukuza wanachama mtu asiyekuwa Mzanzibari. Nataka mnielewe vizuri. Wote wanaotamba kwamba wamewafukuza wanachama wanatoka Zanzibar. Tanzania bara hakuna hata mtu mmoja waliyemfukuza wanachama. Kinachowafanya wawafukuze Wazanzibari kwenye Chama cha Mapinduzi ni pale Mzanzibari wa kweli mwenye uchungu na Zanzibar atakapoamua kufanya maamuzi sahihi yanayosukumwa na utashi wa akili yake kuitetea Zanzibar. Akishafikia mahala hapo tu, hawezi kubaki kwenye CCM kwa sababu CCM ina wenyewe na wenyewe sio Wazanzibari. Na ndio maana wanapokuja jukwani CCM hawaji kujibu hoja. Wakija jukwani wanakuja na matusi kwa sababu hawana hoja za kweli. Mtu yoyote anayekosa hoja za kweli akikamata kipaza sauti, kitakachofuatia ni matusi ili kufanya hoja sahihi zijifiche watu wajadili matusi yao. Yuko mtu anaitwa Sadifa, nilimuona kwenye kaseti. Alitukana sana alivyoweza kutukana. Sasa mimi situkani. Mimi situkani. Tulieni, msio na wasiwasi. Namuelezea tu Sadifa. Matusi anaweza yeye, sio staarabu bwana. Hatuna haja kutukana. Sadifa maneno yote anayoyasema hapa. Anapokuja Tanganyika, kuna maeneo mawili ndio huwa anafikia, anaishi huko. Kwa watu waliokwenda Tanganyika wanajua kuna eneo linaitwa Kigogo. Na kuna wengine kama waliwahi kufika maeneo ya Kunduchi Mbweni kule, kuna mtaa unaitwa Nyagwa. Sasa Sadifa akitoka huku Sadifa siku zote anakaa Nyagwa. Na watu wanaoishi mtaa wa Nyagwa, tunafahamiana vizuri eh? Basi tulieni. Siku zote watu wanaoishi mtaa wa Nyagwa wanakuwa wana tabia hizi alizokuwa nazo Sadifa. Sasa kama mtu anakaa Nyagwa, sisi akija akasema chochote hapa, hatuwezi kumjibu kwa sababu tunajua anakaa Nyagwa na Nyagwa sio mtaa safi. Lakini yupo mwingine alimjibu profesa juzi wakati anakuja kufungua kampeni hapa. Profesa aliyazungumza haya aliloanza nayo kwamba kama kweli CCM wanaweza kuwashughulikia watu, kwa nini wasimfukuze Dr. Salim? Wakaamua kumfukuza Himidi. Aliposema hayo profesa, kuna mtu anaitwa Shaka, siku ya pili nikaona kwenye gazeti, anamwambia profesa kwamba asiingilie mambo ya CCM. Na huyu naye anakalia Kigogo kwa nyuma. Yaani wote hao wanakaa maeneo sio mazuri. Wanakaa maeneo yasiyokuwa ya kistaarabu, kwa hiyo hawawezi kuja kuzungumza sera hapa. Wakija hapa lazima watazungumza mambo ya ajabu tu. Tunaingia kwenye uchaguzi kesho. Pamoja na yote haya vijana wenzangu, la muhimu ni kufanya maamuzi sahihi.
kutumia akili zetu, kuwa na uhuru wa nafsi katika kufanya maamuzi sahihi. Tunakwenda kupiga kura kesho huku tukiwa tunafahamu kwa nini tunapiga kura. Tunapiga kura sababu ya mwanzo ni kwa sababu CCM wamemfukuza Mheshimiwa Yusuf Himidi kwa kuidai Zanzibar iliyo huru. Sasa sisi njia sahihi ya kumuunga mkono Himidi ni kuhakikisha tunapiga kura itakayoendeleza fikra za Mheshimiwa Himidi za kudai mamlaka kamili, na si dhambi kudai mamlaka kamili, kwa sababu ardhi hii tuliyokuwa nayo ya dunia nzima, Mungu hakuwaumba binadamu kwa makabila mbalimbali, kwa mataifa mbalimbali. Lengo la Mungu ni moja, tuwapate kujuana tu. Hakuna mtu anayekuwa bora kwa sababu ya kabila lake wala kwa sababu ya eneo analotoka. Lakini mtu bora ni yule anayetambua utu wake ndani ya ardhi aliyozaliwa. Sasa si dhambi na misioni tatizo kwa Wazanzibari kudai Zanzibar yenye mamlaka kamili. Mimi sijaona tatizo. Ikiwa Tanganyika tunahitaji sana sehemu za visiwa, twendeni Mafia, kisiwa kipo. Twendeni tukaijenge Mafia iwe kama Zanzibar. Kwa nini tunangangania kwenye ardhi ya watu ambao wameukataa mfumo mbovu unaotuongoza? Tatizo la nchi yetu ni mfumo unaotuongoza, sio mtu. Mtabadilisha watu kwa kadri mtakapotaka CCM, lakini hamwezi kufikia malengo kwa sababu mfumo unaotuongoza ndio tatizo la Tanzania. Wazanzibari na Watanganyika tunafanana sana. Tunafanana kwa kiasi kikubwa. Nyie masikini kama tulivyo sisi, na mateso mnayoyapata nyinyi Wazanzibari ndio mateso wanayowapata masikini wa Tanganyika. Nendeni Tanga, katazameni hali ya Tanga ilivyo. Haina tofauti na Unguja. Nendeni Mafia, tazameni kisiwa cha Mafia kilivyo. Hakina tofauti na kisiwa cha Pemba. Lakini Tanganyika kule kuna kisiwa kinaitwa cha Ukerewe. Kiko ziwa Victoria. Ukenda Ukerewe kama umekwenda Madagascar jinsi kilivyojengwa. Kwa sababu wanaokaa Ukerewe ni mabepari, wanaokaa Pemba na Unguja, wanaokaa Mafia ni masikini, hawana sauti ya kusikilizwa. Naye mwalimu wangu wa siasa Babu Duni, sisi kama nimemtazama vibaya, aliingia hapa. Maeneo yote kapita hayo anayajua. Tatizo la watu wa CCM, ukiamua kufanya mkutano wa kuzungumza na CCM ni sawasawa na mtu anayefanya maamuzi ya kuzungumza na kitu kisichosikia chochote zaidi ya sauti na kelele. Na kitu hicho kwa maumbile lazima kitakuwa kinafanana na mnyama. Ukitaka kuzungumza na CCM ili waweze kukuelewa, lazima utumie lugha ya kuzungumza na mnyama. Sasa tatizo tulokuwa nalo, hata watu wanaoisapoti CCM ambao wako hapa Zanzibar, kwa asilimia kubwa sio wenyeji wa Zanzibar, ni watu wanaotoka nje ya Zanzibar. Hawa ndugu zangu, manake hapa Zanzibar pana Waluguru wengi kwa kweli. Mimi kikabila Mluguru. Hao ndio wanaotupa matatizo katika eneo hili. Wazanzibari mnapofikia mnahitaji kupata mamlaka kamili, wao hawakubali na wanakwenda kufundishwa vitu vya uongo, wakidhani kwamba wakiendelea kung'ang'ania kwa Zanzibar, wakafanya kura za kuwachagua CCM, kwamba hiyo ndio sababu itakayofanya waendelee kuishi Zanzibar. Haiwezekani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika watu ambao wametufikisha hapa, hakuna kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sisi kule Tanganyika, mababu zetu, pamoja na mambo mengine yote, pamoja na wema wote waliomfanyia Mwalimu Nyerere, lakini walio wengi katika mababu zetu waliishia magerezani, wakaporwa nyumba zao, wakaporwa mali zao, mpaka hivi leo tumekuwa masikini. Watu waliokuwa wakitoka kwao huko hawajui hata kuvaa, wakija sasa hivi Dar es Salaam wao ndio wameshika hatamu ya Tanganyika. Sisi wenyewe tulokuwa karibu, mikoa ya karibu, tuloendesha harakati za kuiondoa mkoloni na serikali yake, tumekuwa watu wa kunyanyaswa na kutumwa katika serikali inayoitwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatizo tulokuwa nalo, hakuna mtu mwenye uthubutu ndani ya CCM anayeweza akamkosoa Mwalimu. Na Mwalimu ndani ya Tanzania anatengenezwa kuwa zaidi ya mtume. Kwamba ukimsema Nyerere useme kwa mambo mazuri, ukimsema kwa jambo la kumkosoa, wewe utaanza kusakamwa na vyombo vya dola na wapambe wake wote. Sisi wengine
Hatuwezi kunyamaza tukaona dhuluma tunaofanyiwa. Wamefanyiwa babu zetu, wakafanyiwa baba zetu, tunakuja kufanyiwa sisi, vinafanyiwa vizazi wetu. Tukanyamaza kimya tu kwa sababu ya kumuogopa mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kama nilivyoumbwa mimi. Haiwezekani, tutaendelea kusema. Mwaka 2011 ama na 12 kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Hapa Zanzibar katika mtihani wa form 4 vijana wa Zanzibari walionekana kufaulu kwa wingi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu wakafuta matokeo ya wanafunzi wa Zanzibar wote kwa sababu tu wamefaulu vizuri. Na hoja yao wanasema kwamba haiwezekani kwa Wazanzibari kufaulu kwa kiasi hiki. Lakini wakifaulu watu wa Mbeya, hakuna mashaka yanayowekwa katika ufaulu wao. Na magazeti yatatangaza asubuhi kwa kinywa kipana, St. Mary's, St. Joseph ya Rutherland imefaulisha wanafunzi wote. Hakuna mashaka. Lakini ikiwa Zanzibar, ikiwa Tanga, kuna kuwa na mashaka. Sasa nyinyi vijana, nyinyi mmeamka vizuri sana. Na mimi na uhakika nyinyi mnawakilisha vijana wengi ambao hawakupata fursa ya kuja hapa. Tatizo tulokuwa nalo kwa baadhi ya vijana, na hasa vijana watoka nao na Chama cha Mapinduzi, wanaridhika na starehe chache tunazozipata kupitia masikio yetu. Wanasahau uhalisia wa maisha yetu. Wanajitumbukiza kwenye kundi la matajiri wakati wao masikini. Kwa sababu tu ya kutumia vibaya masikio yao, wanasahau dhiki zao zote. Nitawapa mfano. Ukimkuta kijana wa kimasikini atoka naye na Chama cha Mapinduzi, ambaye hana uhakika wa mlo, hana uhakika wa sehemu nzuri ya kulala, hana uhakika na mavazi, kuanzia yeye na familia yake yote, lakini tu kwa sababu ya kusikiliza sikiliza nyimbo tu za Bongo Flava, anasahau ugumu wa maisha yote, anaishi kwa matumaini, anakuwa tajiri kwa muda wa dakika 5 tu anaosikiliza nyimbo. Nyimbo ikisha, hakuna mtu maskini kama yeye. Na ukimkuta anaisikiliza nyimbo huko ananungunika, utadhani ameonewa kwa kweli. Lakini aliyemuonea yuko naye mbele ya macho yake. Anapewa fursa ya kumuondoa, kumuondosha hawezi. Kazi yake kunungunika tu chumbani. Hatuwezi kuishi kwa matumaini kwa kusikiliza nyimbo. Hatuwezi kuishi kwa kusikiliza maneno ya mtu fulani. Tofauti ya mnyama na binadamu ni kutumia akili yako katika matumizi sahihi. Hakuna kiumbe kisichokuwa na akili. Hata mnyama anayo akili, lakini tunamhesabu hana akili pale ambapo akili yake haitumiki katika matumizi sahihi. Tutawapa mfano. Huwa mnatazama nyinyi vipindi vya wanyama. Mkitazama vipindi vya wanyama kwenye television, kwenye nini zenu huko, porini kuna mnyama anaitwa nyumbu. Nyumbu huwa wanatembea kundi kama 800, 600 mpaka 1000. Lakini nyumbu mmoja akiamua kuongoza, tunakwenda huku. Waliobaki nyuma wote watamfuata nyumbu wa mbele. Hata kama ataingia kwenye shimo, wote waliokuja watapita kwenye shimo hilo hilo. Pale anakuwa hajatumia akili yake katika matumizi sahihi. Lakini nyumbu huyu katika harakati za kuhama eneo moja kwenda eneo lingine, anaweza akakutana na mto katikati. Mto una mamba wengi. Wakiingiza miguu tu wanahisi hapa pana mamba. Nyumbu anabadilika, anaanza kutumia akili zake katika matumizi sahihi. Hakurupuki, hatumbuki tu, anaanza kutazama na kurukaruka maeneo. Lakini wako watu duniani wanaichukia haki, utafikiri ndio dhuluma yenyewe. Na kuna watu duniani wanaipenda dhuluma kama ndio haki yenyewe vile. Hata ukiwahubiria vipi, wao kwenye dhuluma tu, hawaendi kwenye haki hata siku moja. Hata waione wazi vipi, hawaendi. Hatuna tabu na hao kwa sababu haya ndio maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu. Kama mfano wa mtu ambaye ukimpa kikombe cha chai, hawezi kumaliza, pamoja na utamu uliokuwepo kwenye chai kwa maana ya sukari, hawezi kumaliza kikombe kimoja cha chai. Lakini ukimpa kahawa, atakunywa vikombe 10 pamoja na uchungu wa kahawa. Hatuna tabu nao, ndio maumbile hayo. Kwa hiyo katika mambo ya siasa hakuna kulazimishana. Hatukuja kuwalazimisha CCM. Hatukuja kuwalazimisha watu wanaoipenda CCM. Lakini tunakuja kukumbushana tu kwamba katika kufanya maamuzi sahihi unapokuwa hapa duniani, duniani kuna njia mbili tu. Iwe kwenye dini, iwe kwenye siasa, iwe kwenye kikundi cha ngoma, kuna njia mbili tu, ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Njia ya haki na njia ya uongo na upotevu. Wewe kama binadamu, tumia akili zako katika matumizi sahihi.
njia ipi unaona unaweza kuifuata ikiwa hakuna kulazimishana katika dini, vile vile hakutakuwa na kulazimishana katika siasa. Tunachofanya ni kuwaeleza kwamba haya maisha tunaoishi hapa Tanzania, Mungu hajatujalia tuishi hivi. Mungu ametupa rasilimali nyingi, tuzitumie tuweze kuishi maisha yaliyo bora. Haiwezekani ndugu zangu, katika watu milioni 45 watu 80,000 tu ndio wanaishi wanavyotaka. Sisi vingine wote tunaishi katika mipango ya kumtegemea Mungu. Na tumekuwa waongo misikitini, makanisani, mawaidha yetu ya uongo uongo, tukupeana nafuu tu ya maisha. Kila kitu unamsukumia Mungu. Tukiwaambia maisha magumu yanasababishwa na CCM, hawana sera nzuri katika masuala ya bandari. Ukienda msikitini jioni anasimama shehe wa CCM, kumbia Mungu hajataka, akitaka utapata tu. Kila unachosema wao wanampa Mungu tu. Na wanashiriki katika kupanga dhulma, katika kupanga mauaji, katika kupanga unyanyasaji. Halafu wanadhani katika utaratibu huo atakwenda msikitini jioni, ataswali suna rakaa mbili pale, rakaa mbili pale, suna rakaa 20 msikiti mzima kisha aende peponi. Huendi. Midhali wewe unashiriki kufanya mipango ya kuwaweka ndani mashehe, ya kuwapiga risasi mashehe, hata ukiswali vipi huendi. Mtanisamehe, siwezi kuzungumza bila kugusa hili jambo, nitakuwa sijaitendea haki nafsi yangu. Katika utaratibu una uhakika kabisa, unakaa vikao vya kuwashughulikia viongozi wa dini, halafu wewe unajidai unaswali suna rakaa 20 au unakwenda kuendesha misa kanisani kisha utaenda peponi? Huendi. Tuache kuishi kwa matumaini. Vijana, tuishi katika kutumia akili sahihi, tufanye maamuzi sahihi. Dada zangu, tusiishi kwa nyimbo za taarabu, tuishi kwa uhalisia wa maisha yetu. Tusidanganywe na mambo ya bongo flavor. Hata ukilalamika kwa kutumia mistari ya bongo flavor, maisha hayabadilishwi na bongo flavor. Bongo flavor anahitaji sera zako wewe, muundo mzuri wako wewe, ili pia maisha yake yaweze kubadilika. Sasa unamkuta kijana yuko chumbani ananungunika tu, moyo wangu mama, moyo wangu. Moyo wako umefanya nini? Umeniponza mama. Ha. Moyo umekuponzaje? Jichoni kwangu kibanzi, kwangu kupenda maradhi. Oh. Sasa wewe utapendwa na nani kama huna fedha? Kama huna fedha hakuna atakaye kupenda. Na nyinyi dada zangu, mkikaa na mzee Yusuf chumbani huko ndio inakuwa hatari kabisa. Maana kana mistari ya taarabu mizuri kana kwamba una mafedha dunia nzima. Oh, mpenzi wangu, raha ya mapenzi wazushi wapuze. Oh, wabaya walimwengu, wakitaka lao lazima walitimize. Hanina taka unibebe, unipeleke kuoga, switi nilishe nishibe, hata mlo usomboga. Ha. Maneno mazuri kweli kweli, naibu maneno haya mazuri kweli kweli, lakini hayapo kwenye uhalisia. Yaani mtu anaoimba maneno haya anaimba yuko kwenye kibanda cha vyumba sita. Chakula cha uhakika hana, alafu anasema hani nataka unilishe. Nikishashiba unipeleke kuoga. Sasa mimi najiuliza, kwa vibanda hivi tulivyokuwa navyo sisi masikini wa nchi hii, kibanda gani cha kumbeba mtu uende kwenye choo mkaoge wewe na mmeo? Choo gani? Ukimbeba mmeo au mkeo mkaenda kuoga chooni, mtatumbukia chooni wote. Naibu, mimi nimemaliza. Nawashukuru sana kwa mkutano mzuri. Wanaume we! Wa Zanzibar! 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 Mmemsikia Mheshimiwa Kambaya? Mmemfahamu? Basi mpigieni makofi kabisa kabisa. Mheshimiwa Kambaya, wa Zanzibar wamekufahamu. Na hawasikii lolote wa Zanzibar hawa mpaka wapate mamlaka yao katika nchi hii. Mwendo mdundo huu hautulii tena mpaka 2015. CCM watatoka wakitaka wasitake katika madaraka. Kambaya akasema hapa,
Bape alishinda kwa kura pale. Alimshinda huyu CCM mamluki huyu wa Chama cha Mapinduzi kwa kura zaidi ya 10 na wamekwenda kule. Anaelezwa huyu kashinda. Watu ndio vijana ndio wanao mtaka huyu kashinda. Anasimama mtu anasema huyu hafai, huyu anam